Msanii chipukizi Hamorapa amekerwa na kitendo cha baadhi ya watu kuendelea kumkejeli kutokana na kitendo chake cha kutoka spidi baada ya kuona mtutu unaelekezwa kwa mheshimiwa Nape. Basi katika ukurasa wake wa Instagram anaandika, kukimbia bastola kumezua mambo mengi sana. Sijui mlitaka nikumbatie. Asante kwa picha nzuri. Mwisho wa siku ni ati. Anaweza kuandika hivyo Hamorapa. Basi ili kuendelea kupata news zinazotrend kwenye mitandao ya kijamii na kuingia kokote kule, mimi nitakuletea hapa. Usiache kusubscribe. Bonyeza kwenye maandishi mekundu hapo palipoandikwa subscribe.